Jamani, mbona kama mshamba? Mshamba nini bwana mniache? Mbona sasa unakuja unacheza vizuri, wewe umekuwa nani au una gundu? Gundu ile unalo mwenyewe. Nakuwa una gundu wewe. Amba tukusaidie kujamba. Wote kwa umenifanyia mchezo kwenye ile dude Jamani. Yaani wewe mwenzangu una gundu. Alhamdulillah mie nafadisha China. Anazidi kunipa hela. Wewe mama nuksi wewe. Nuksi hiyo vipi? Umekuja na nuksi zako kutoka kwenu huko, unataka kuchanganya mimi kitu gani? Mwambia nini mimi yule mama leo? Wewe ni aje kwani? Kama kawa. Sham vipi? Mbona kama yenke? Yaani bora hata nimekuona rafiki yangu. Kia Mungu shem bora nimekuona. Vipi? Labda unaweza ukanisaidia maisha ndugu yangu, mimi nishafeli. Si unajua tena ili dude hili bwana, ni da. Dude yule nimekufanya nini dada wewe? Afu wewe dada naomba unyamaze, umenielewa? Nimekunyamazia muda mrefu, naomba unitolee nuksi zako. Sawa? Sikia bwana shemu wangu, yani bora hata nilivyokuona mwenzio, yani wezi amini. Da. Yana palipo ili dude hili rafiki yangu, haya si unajua haya madude haya si mzungu si mchina rafiki yangu. Mchina jini. Yaani acha. Sasa mimi mama mkwe wako alikuwa amenipa hela yake shilingi 6 nikamwangalizie kijola kali yako. Sasa unajua na mimi ile katika akili ya kujiongeza na mimi namna gani vipi naweza nikamchukuaje bi mkubwa kijola wakati mwenyewe sijavaa, ndo nikasema nije kwenye haya madude. Tunasikiaga yanatema. Nije hapa nicheze na mimi labda litanitemea ile 6 na 6 nije 12 na mimi walau na mimi nipate kijola rafiki yangu, ndo kimenikata. Wewe hela mama moto umeitia moto. Bana nimetia moto, si naenda kumwambiaje mimi yule mama bwana. Kama msiba mzito, naomba kauombolezee kwenu. Shemeji sikiliza. Mimi mwenyewe sielewi wala nini. Mwenyewe nikuja na shilingi hapa ni test hapa lakini naona kama wewe ushatia gundu hapo. Wewe mzigo wa mama moto utaubeba mwenyewe. Unaniruka tena mshikaji wangu. Wewe kuniruka mimi shemu wewe. Nakuruka na kuchana live. Wewe umesahau mimi ninavyokustiri mimi na demu wako ndani mle. Wewe kunifanyia hivi mimi. Afu wewe kumbe kafu wewe. Wewe yale mambo unanirekodi sio yani kwamba mimi nasikika kama unanirekodi. Natakiwa ukibebwa basi mshikaji wangu na wewe bebeka Mimi na astiri mle na demu wako mnakuja mnalala mimi najibana. Sometimes nashuka chini nyinyi na wacheni. Yaani kwa wewe kunikazia mimi. Wewe acha roho dhaifu wewe. Nisikilize wewe. Shemeji acha roho dhaifu nakuchana kweli live acha roho dhaifu. Mimi usinizalilishe hivyo kwa sababu nimekukataa hapa kwenye sina kitu nifanyeje sasa? Ndio unanitolea matokeo kama hayo? Kila mtu ajue kama mimi nalala pale nini unanistiri ndio nini sasa? Kumbe wewe shetani wewe yani. Haya mimi sina kitu kama bebe mama moto. Jamani, na mziko mama moto unaujua. Jamani, naomba mtoke. Shetani wao anakuja, mnanijazia nzi. Wewe ushaliwa ngoja nitestia mwisho hivi hapa. Wewe ndio mtu. Hebu toka babu kitu gani? Watu hapa. Familia nzima ina gundu. Huyo kibebeo pia. Tizame kwanza. Ufiaga ganda la ndizi. Shoga yangu mimi ile shughuli mwenzio hata sijaielewa. Yaani bora angeweka sare. Lakini shida yake sare yule hajaweka. Mamoto. Mbona sare amefunga? Au hujaonyeshwa? Kabisa sijaonyeshwa. Tatizo lako ni mbaba hivi na sare za watu na ndio maana hawajakuonyesha. Vipi ndugu yangu? Mamoto shikamoo. Hebu ngoja kwanza. Naona umekunja sura kama unataka kujifungua. Hebu nipe hicho kijola kwanza. Yaani mama mimi nina bahati mbaya Ziza moto mimi. Yaani sijui hata mama ulinizaga saa ngapi. Aziza umeanza. Hebu angalia kule kwanza. Lile bati wenzao ameezekea nyumba. Wewe unasemaje bati baya? Naomba kijola Aziza. Sasa mama, kwani mimi simaanishi bati lile la kuwezekea nyumba. Ungeniuliza mama yangu uko nilikotoka mimi imekuaje? Hata sijui mimi mama ulinizaa saa ngapi. Yaani hapa nilipo mama mimi natamani mwanzo hata nilie haki ya Mungu. Aziza sitaki. Unaniletea hadithi ya Bunwasi.
Tatizo mama moto, huyu mwanao amepooza. Kwani ulimchanganyishia baba huyu mtoto au? Yuko tofauti na wenzake. Kwa nini? Hapana. Yaani mtoto kalegea, mtoto kapooza. Yaani yupo tu. Angalia migoko yake kwanza. Hebu mtetie hata ndimi miguuni basi achangamke. Mama moto, naomba uongee na huyu rafiki yako. Kwa hiyo wewe unataka nikuonyeshe mimi Aziza moto jinsi nilivyochangamka, si ndio? Sasa sikia, nitakuchukulia kile kingesti chako. Muangalie mwanamke mzima unapita na dumla vitumbua kuto kuangaka kwenda kumnufaisha bwana. Mama moto, kitakukuta kitu na mtoto wako. Sitaki kabisa maneno. Baraza itakushinda. Naomba niachie magati yangu. Mungu, dunia iko hivyo ndugu yangu. Tuondoke kusharibika hapa, sio pa kukaa. Kingasti wangu akuchukue wewe mtu ulopooza. Kingasti ataka mtu alochangamka kama mimi. Wewe una uwezo kumlisha kingasti, unaweza kumweka kingasti. Jiangalie kwanza. Changamka. Na uwezo kumlisha. Mbona unielewi lakini? Mama moto na mwanao. Kitakukuta kitu. Hebu kiache kitukute. Kitakukuta kitu. Eho, haya. Tuondoke ndugu yangu. Hebu ondoka kwanza hapa. Lione kwanza miziwa kama midumu. Eli yangu mimi sio kama midumu kuliko wewe. Mipua itanuka tafikia mizinga nyuki. Lo! Una haya. Mtondoke ndugu yangu. Tondoke taongea baadaye. Hii poa swaga mama. Sijamalizana na wewe. Naomba kijola changu. Taniona mbaya. Lakini sikuna kijola changu kilo nakikumbukaga mama moto aliniambiaga hichi kijola Aziza moto mimi nakipenda, si unakikumbuka kile? Aziza, unajua utamwa kijola kipi wewe? Mama mimi nimechoka bwana, mimi naenda kupumzika. Hivyo mtoto anataka nini lakini? Na wewe hebu toka hapa. Toka. Uso mdogo kama kuku. Changanye mimi. Halo. Habari. Safi. Uko wapi? Mbona umeondoka tangu asubuhi jaga na mpaka saa hizi uko nje? Niko kwa Zawadi. Uko kwa Zawadi mpaka saa hizi saa 3? Nitarudi muda mrefu sana. Nilikuja kumwangalia mara moja, anajisikia vibaya na umwa. Tunu. Wewe si unafahamu kwa ni mke wa mtu? Najua. Si unajua kwa mimi nimekuoa? Naelewa. Hivi unawezaje kutoka ndani ukaniacha mimi nimelala afu umeenda kuzurura kuanzia asubuhi mpaka saa hizi hujarudi nyumbani? Kwa hiyo mimi nikae niko nyumbani nikufungulie mlango kweli? Asa jamani Kanji, rafiki yangu anaumwa nisije kumwona. Usiniambie rafiki yako uliniaga. Samahani. Haya mpe simu rafiki yako, mpe simu niongee naye. Mpe rafiki yako niongee naye. Amelala, amepumzika. Nani? Unasikia nani? Tunu. Inawezekana kuwa wewe unanichukulia sana mimi poa. Tena vibaya mno. Narudia tena, mpe simu niongee naye rafiki ulipoenda. Mpe simu. Jamani baby, si amelala. Kalala, sumuamshe. Kwani yani kwamba huyo nani yani yeye bwana tuheshimiane bwana. Tafadhali. Tuheshimiane. Muamshe, mpe simu niongee naye. Wewe unasema upo kwa Zawadi? Si upo. Analalaje? Yaani umeenda kumwangalia mtu afu yeye kalala. Wewe umefuata nini sasa hapo? Umefuata nini sasa? Yeye nimekuja kumwangalia. Kalala. Wewe ulienda kumwangalia amelala. Bwana nisikize, hebu oe sikia. Tunu. Nakusikia. Tusipandishane hasira. Tusije tukapandishana hasira kikatokea kitu kibaya. Na kuheshimu kama mwanamke wangu na kuheshimu mke wangu. Umeondoka tangu asubuhi hujaaga. Nimekukalia kimya. Nimekupigia simu mchana hujapokea. Saa hizi umepokea ni kwa rafiki yako. Nigeni niongee naye unaniambia amelala. Sasa wewe unaenda kufanya nini? Kwani unakuwa hivyo? Kwani umebadilika Tunu? Nyamaza, ninapoongea nyamaza. Tunu, ninapoongea nyamaza. Mwanaume anapoongea kimya.
Sawa sawa? Nikuitikie sasa wakati umesema nikae kimya jamani. Unarudi saa ngapi nyumbani? Nipe kama masaa 2 au 3. Masaa 2 maana yake hiyo saa 7 saa 6 hiyo. Saa 7 saa 6. Tunu, yani wewe umeondoka nyumbani asubuhi unarudi saa 7 saa 6. Nyumbani kwangu unarudi saa 7. Mama yangu akiwepo, mdogo wangu akiwepo, wote familia yangu ipo, unarudi wewe usiku. Wanionaje? Wanichukuliaje? Yaani kazi mbona kama vile unataka kukuza vitu. Kwani shida ni nini? Shida hamna hapa. Hebu niambie shida nini? Sawa mama, sawa, shida hakuna. Haina shida. Mimi nipo, nitalala, ukija nitakufungulia mlango, nitakuwekea maji, nitakuandalia chakula, kila kitu nitakufanyia mamangu. Sawa eh? Haya, kazi njema, kazi njema. Kazi njema hapo kazi. Za saizi si tuliongea kwenye simu nikakwambia nipo kwa Zawadi. Achana mambo kuongea kwenye simu na kuuliza ulikuwa wapi. Nilikuwa kwa Zawadi. Kwa nini ulitoka bila kulia? Nilikuwa nimegafirika samani. Kwa nini unarudi sasa hivi? Kwa sababu Zawadi alikuwa anaumwa na hajisikii vizuri. Ushaikuumwa? Sasa maswali gani Kanji lakini? Wewe si ushaikuumwa? Ndio. Zawadi ushaikuja kukaa hapa akaja hapa kwanza asubuhi mpaka usiku akaondoka saa 6 au saa 7. Hajawahi. Kwa hiyo ndo ni shogo. Samahani, naomba nisamehe. Tunu. Be. Inawezekana kuwa unanichukulia sana mimi poa. Yaani unanichukulia mimi kawaida sana. Mimi sikuchukulii poa mimi. Unanichukulia poa tu. Hapana, mimi nakuheshimu. Samahani, naomba nisamehe. Unajua wewe Tunu, saizi ushaanza kunizoea. Unasahau kabisa kwamba wewe ni mke wangu. Jana tu nimetoka kukuelezea tatizo lako. Umeamka asubuhi, umeenda kuwatafuta wanaume ili uende kutimiza kile ulichokuwa unaniambia jana. Kanji, mimi sijakuchiti. Tunu, umenichiti na wanaume. Yaani wewe ulikuwa na mwanaume. Tunu, umenichiti. Kanji, mimi sijatoka kwa mwanaume. Tunu, ulikuwa na mwanaume. Jamani, si nilikwambia kwamba Zawadi amelala anajisikia vibaya? Kwa nini ukumwamsha? Si nilikwambia umwamshe, kwa nini ulikataa? Yaani nimwamshe mgonjwa? Nisikize nikwambia kitu kimoja. Tunu, mimi mwenyewe miausho. Yaani kinoma noma yani. Usiniambie kusema mwenyewe miausho. Yaani mimi mwenyewe yaani na uweza, yaani ugaigai na uweza. Jana tu nimekwambia habari zangu, nimekwambia siri zangu. Leo umetoka umeenda kutafuta naume. Alafu nakuuliza unasema uko kwa rafiki. Ulikuwa kwa rafiki wewe? Ulikuwa kwa rafiki wewe? Mimi nilikuwa kwa Tunu, usinisababishie kesi. Nitakupiga mabao Tunu. Nitakukata mabao wewe. Kanji, naomba nisamehe. Tunu, wewe unaweza kunchiti mimi? Mimi sijakuchiti. Kitu gani unakosa kwangu? Wewe mniambie kitu gani unakosa? Nini unakosa? Hauli. Sikupi pesa. Haya, umeenda kufanya nini kwa wanaume wengine? Mimi Tunu, sijatoka kwa wanaume. Tunu, Kanji, mbona unielewi? Lakini mimi sijatoka kwa wanaume. Kwa nini ulikuwa upokea simu? Mimi nimepokea simu. Hujapokea simu tangu mchana, wewe umepokea usiku, simu umepokea usiku. Mchana ulikuwa unapokea simu. Samahani, naomba nisamehe. Alo, nitakuonyesha. Usinilazimishe nikafanya kitu kibaya dunia ikanieleleza. Usinilazimishe. Naomba nisamehe. Tunu. Samahani. Haitojirudia tena mume wangu. Naomba nisamehe. Mimi nakupenda sana Kanji. Nakupenda sana mume wangu. Nakupenda na kuheshimu na ninajali kila kitu. Kimya bwana. Hebu acha kunipigia, toka panda kwa kitandani ulale.
wewe jana mimi kidogo tu nimekwambia ukweli wangu. Ukaenda kuweka geti kila mtu alale kivyake. Sasa na mimi leo nakwambia panda kitandani. Katikati tunaweka hapo kila mtu na mpaka wake. Wabara wa visiwani. Panda ulale. Sitaki kuguswa, sitaki kuongeleshwa na usifanye chochote. Panda hivyo hivyo, usivue hata ile wigi, usifanye chochote, usitoe hata hizo kucha kope. Panda hivyo hivyo. Chapu dakika moja nimesema chapu. Panda kitandani. Alo, panda kitandani. Panda kitandani. Napanda. Panda! Napanda. Aya, tulia. Lala kimya. Yaani lala kimya. Lala kimya. Basi nikuwe wiki. Lala hivyo. Kama wewe ni mwanamke, jaribu kutoa hilo wigi. Nikuonyeshe muolo za mishameli. Tulia hivyo, tulia. Hebu inuka. Magani mpaka ukalala sasa hivi. Mbona ukija huko nakupa bonge moja la bao. Nakwambia. Lala hivyo hapa, usivuke hapa. Hiyo kao na manani yako ukataka kunaniliwa. Mtu mzima wazura, mtu nazura kama mbuzi albadili. Yaani ujulikane wa mashariki wala magharibi, upo tu. Unatoka asubuhi unarudi saa 6. Mke wa mtu. Muigi huu. Za asubuhi mama. Jirani karibu. Wewe mbona alfajiri umekuja kuogea nje mwanangu? Chooni kwetu kumejaa sana. Kwa hiyo nikasema ngoja tu asubuhi hii nitoke tu nioge hapa nje. Ndio na vijani jani kwenye ndoa jamani. Hamna shida. Karibu lakini. Hapana mwanangu, mimi nimepita tu kuja kusalimia. Naondoka zangu. Umekuja muda mrefu? Nilipokuja muda tu. Una muda mwingi umekaa hapo? Niko hapa nimekaa. Haya mama. Mpaka unaoga mimi nakuona. Mbebafu limejaa. Hatari kweli. Haya mwanangu, baadaye. Haya. Sasa nikivuli na moyo wangu umejifunga minyororo. Majuto yanalia ndani ya nafsi. Majuto sauti zao zinyamazi. Majuto walinipenda niliwaua. Majuto sipumui, siishi, siwezi kusahau. Majuto nilikuwa rafiki nikageuka kuwa adui. Nilijenga ufalme juu ya maumivu. Na sasa kila usiku ni sinema ya giza, nikilia lakini hakuna anayesikia tena. Ninapiga magoti mbele ya ukuta wa